Kaka vipi? Freshi. Unapepi sa ulidi? Ipo. Namba 1000. Bro, samani. Beke. Hela yuko hapo. Mwesha kulipa hela yako kaka. Hela yuko hapo kaka. Hela yuko hapo kaka. Kwani kaka wewe unapiga nani kwani? Amna, mimi hujanipa hela. Umefika tu na hitaji soda ni. Kwani bro, vipi bora sikuelewi kakaangu? Amna. Afua bro. Nataka hela yangu kakaangu. Bro. Namba yangu. Haujanipa hela. Bro. Amna babu. Unalipa hela yangu ulipi? Babu tu heshima yake. Unalipa hela yangu ulipi? Hela. Oh bro, unalipa ulilipi? Hujanipa bwana. Namba yangu. Oh bro. Nataka yani shingo hii yani ikae hivi. Ndio. Sawa. Yes. Mikono mirefu. Ndio. Afu tuweke ni sebu ni kimo kabisa. Utadamshi sana kwa sababu nike pale mwili wenyewe huu wa mauzo ya pesa mashaallah rangi ya hela hii gongo wa maka hatari sasa nataka hapa mpasuo mpaka hapa sawa sawa yani ukukoti kwa wazi sawa sawa jiwe nifapo pale bana okay jamani basi kunigeukege basi ni mipime ishemu mashaallah. Ah, boy. Hey, naona. Na usingizwa baba huko sitlani kama kawaida. Hatari sana. Asante. Hey, hapo. Sasa. Kwa mshono utakuwa shilingi ngapi? Mshono mama ili nguo yako ipendeze atakiwa shilingi 10,000. Mimi nachotaka mshono wangu haraka sana. Huu mshono huyu nguo ya shughuli ujue. Usijali, mimi ndo jioni kwa shoga yangu. Mimi ndo fundi Juma, mimi fundi nguo za kike napatia kabisa, usiwe na shaka. Hii imefika. Usijali. Sana kwambia. Yaani nguo usijali kabisa, utapendeza kabisa. Hebu ninawe maji kidogo. Wewe hela umenipa wapi? Mimi hela sijaipata. Ah! Sana hapo. Nimeakanyaga. Una hata aibu mchana kwa upe najua kali ya utosi. Leta kwanza 10,000. Leta 10,000. Leta 10,000 kwanza. Uno tumaulete. Mimi uno tumaulete. Na hapo kazi yao sasa hivi ishafika. Dawa yao ni maji tu hao. Ah, dawa yao ni maji. Ndio uko pale kwenye duka. Ndio uno tumaulete huyo. Ndio huyo huyo mtaani alikuwa anunua juice. Baadaye ushasikwa kuonekana. Uno tumaulete. Ndio wao.